And Mheshimiwa Gachagua will tell you, mimi, I always tell him the truth. Si mnajua mimi naongeaga ukweli because he is a truthful man. Hata wakati mnasikia nikiongea na president, pengine napandisha hamaki kidogo lakini sina ubaya. I am just trying to say this. As we sit here today, the vice president has, former vice president has spoken and a number of people have spoken that this country has started looking shaky. I want to tell you the secret. We must kill Uzia. Tunasikizana? Because the only person who has legal mandate to advise the president is seated here. Na nyinyi mumeona tangu kuanze kuwa na vuguvugu, ndio Kenya imeanza kupoteza njia. Tunaomba, can we go back where we should be? Let us walk back. We want to ask our president whom we love, we voted for. Angalia, who are your advisors now? Pengine Gachagua alikaa kidogo akaondoka, mrudishe mahali pake, Kenya irudi mahali ilipo. Na tunapoongea juu ya mlima, kwa sababu mimi ni mtoto wa mlima, ningetaka niseme hapa, nobody should waste their time trying to use anybody else in this community. This is our leader. Neguwa kana tigua. Huyu ndiye kiongozi ama tuna mwingine? Wale wengine wote ambao wanatafutwa hawatoshi. Huyu ndiye kiongozi ambaye Mungu alitupa, tukampigia kura na tungetaka waendelee wakienda mbele. Sisi hatungetaka tuvunje serikali kwa sababu tuko ndani ya serikali. Na hii serikali jameni tuliitafuta kwa udi na uvumba. Huyu mgwana aliwekwa sel, hakuwekwa. Si aliwekwa? Akadhihakiwa, akafanywa mambo mengine. Tunawezaje kuacha serikali ambayo tulitafuta? So we have to protect it, and the Bible says protect jealously, guard jealously what God has given you. And therefore, ukisikia tukiongea, tukisema, tunajaribu kusema, let us protect what we have. And people without a direction, that is what, if you don't know where you are going, you lose it. We are solidly behind our deputy president and the president, and the success of Dr. William Samoei Ruto is hinged upon us supporting our deputy president, ambaye ni Rigathi Gachagua, ambaye ni mtoto wa hapa. And he has no apologies to make for being born in a village called Wamunyoro in Madera, in Nyeri. He has no apologies.